Subhana wa ta'ala turuzuku na sisi saada katika mapenzi yake. Amin. Mwenyezi Mungu Subhana wa ta'ala turuzuku falah katika mapenzi ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na turuzuku fadhila za kumfuata na kumuigiza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa tumekusanyika katika kikao hiki muhimu sana cha kumotivate na kutiana hima na kutiana nishati katika maendeleo na future yetu kesho katika ulimwengu na pia vile vile kesho akhera kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atufaulishe dunia wal akhera. Ni ikiwa tuko katika mwezi huu ambao ni mwezi mtakatifu, na utakatifu wa mwezi huu umetakasika na umekuwa mtakatifu kwa sababu ya kuzaliwa mtakatifu ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe mtakatifu? Sababu Mwenyezi Mungu kwanza amemchagua kwamba yeye ni mtakatifu. Kwa nini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe mtakatifu? Kwa sababu yeye ni akmalul insani khuluqan wa khalqa. Yeye ni mkamilifu wa wanadamu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mkamilifu wa wanadamu. Kuna mtu ataka kuwa mpungufu? Sisi vijana tunataka kuwa mpungufu. Tunataka kuwa nani? Kila mtu ataka kuona kuoni wewe smart. Mavazi yako smart. Akikuangalia kichwa chako, fahamu zako, hataki kuambia wewe ni mjinga, si ndio? Nataka uwe mkamilifu katika kila upande, si ndio? Kwa hivyo ukitaka mkamilifu katika wanadamu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ni lazima tumuigize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio na sisi tujipambe na sifa ya ukamilifu. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mkamilifu kwa sifa. Zile sifa alizokuwa nazo, na ndio akaitwa al-insanu al-kamil. Mwanadamu aliyokamilika katika ubinadamu wake. Mwanadamu aliyokamilika katika ubinadamu wake ni sifat alizokuwa nazo. Akhlaq, karaim, al-amana alikuwa nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kihakika ni mingi ya kuzungumza ukamilifu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tushike nukta moja tu ya al-amana, uaminifu. Vijana, mkitaka kupata ukamilifu katika masomo yako, ukitaka kupata ukamilifu katika toa ya wazazi wako, ukitaka kuwa mkamilifu katika mtaa wako na mazingira yako, ujipambe na sifa ya al-amana. Nini amana? Uaminifu. Mtoto muaminifu ni mtoto mwema. Mtoto muaminifu hupendwa. Mtoto muaminifu mwenye kumuona husikia raha mtoto kama huyo, kwa sababu ni mtoto muaminifu. Uaminifu ni kujiaminisha wewe mwenyewe kwanza. Kuwa na ile amana, uaminifu. Mtu hana wasiwasi na wewe katika mtaa. Mtu hana wasiwasi na wewe katika mazingira yoyote atakayokuona. Kimuona fulani, kuna mtoto fulani pale, basi amani. Roho yake inakuwa na amani kwa sababu kuna kijana fulani pale yuko. Unakuwa na mapenzi juu ya watu. Sifa ya al-amana ni sifa ambao ikiwa mimi na wewe kijana wa Kiislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameiongelea sifa kama hii akiambatanisha na imani, ukamilifu wa imani. Kwamba wewe kijana wa Kiislamu au wewe Muislamu, imani yako haikamiliki ikiwa hauna amana. Ikiwa hauna amana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la imanan. Hana imani. Liman la amanata lahu. Yule ambaye hana uaminifu.
hana imani yule ambaye hana nini? Uaminifu. Ikiwa hauna uaminifu, basi na imani ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, imani hii kwako ni pungufu sana, kwa sababu we hauna nini? Amana, hauna uaminifu. Uaminifu katika kusoma kwako, ichukulie lile jambo la kusoma likamilishe kisawasawa, ni amana. Uaminifu katika viungo vako, ikamilishe kisawasawa, ni amana Mwenyezi Mungu ankupatia. Jito lako ulilolitumia ili kuangalia mazuri na mabaya, ujue hili jito ni nini? Ni amana, lazima ulitekeleze kwa uaminifu. Uangalie kila lile ambalo kwamba linalomridhisha nani? Aliyekupa hiyo amana ya jicho, ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Mkono wako huyu kijana, kijana mkono wako una nguvu, waruka warusha, uko tayari kuruka na boksa. Chunga mkono wako. Chunga teke lako usirushi popote ukalitia. Chunga mguu wako usikimbilie mbio kokote tu. Huyu mkono na huyu mguu ni nini? Ni amana. Amana hii umepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili utekeleze halali, ili utekeleze uaminifu katika amana. Amana kama hizi al-amana, uaminifu. Kijana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuma mitume mingi sana. Kwa uchache tu waliotajwa ndani ya Qur'an ni mitume wangapi? Nani atanambia? Mitume wangapi? 25. Mitume 25. Kwa uchache tu waliotajwa ndani ya Qur'ani, naomba umulike huyo. Hiyo itakatwa. Kwa uchache waliotajwa ndani ya Qur'ani ni mitume wangapi? Nani atasema? Wangapi? 25. Mitume 25. Mitume 25. Tayeb. Mitume 25. Hawa mitume 25 wote waliotajwa ndani ya Qur'ani wamepewa sifa hii ya al-amana. Al-amana nini? Uaminifu. Kuwa mwaminifu. Ndiyo mwenye kuchunga abiyati za aqidatul awam asema kwamba arsala anbiya, arsala anbiya bisidqi wattablighi wal amana, bisidqi wattablighi wal amana. Tayyib, arsala anbiya dhawi fatana, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumiliza mitume dhawi fatana, wenye sifa nne. Mitume ukamilifu wao umepewa sifa ngapi? Nne. Sifa nne. Alfatana, mama ana fatana, intelligence, si ndio? Mitume walikuwa ni very intelligent, wana waerevu. Mitume walikuwa waerevu, hakuna mtume alikuwa ni mjinga. Mitume wote walikuwa ni waerevu, na uerevu wao ulikuwa ni kukimbilia akhera, na uerevu wao ulikuwa ni kuitengeza dunia kwa ajili ya nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio uerevu. Katika hadithi iliyopokewa, al-qayyis man dana nafsahu wa amila lima ba'da maut. Mwerevu ni yule ambaye atajitambua nafsi yake yeye ni nani? Ni mja. Alafu akaijenga zaidi akhera yake kuliko dunia? Dunia yake. Huu ndio uerevu. Kwa mtume, mitume alikuwa fatana, waerevu. Tena bisidqi, wakatumilizwa na sifa ya ukweli. Mitume walikuwa si warongo. Wewe utakuwa vipi mwerevu kama ni mrongo? Kuna mwerevu sema urongo? Anasema urongo mwerevu? Mwerevu si mwerevu mwenye kusema urongo. Kwa hiyo sifa ya kwanza tayari inakusanya sifa zote tatu zilizobakia katika sifa nne. Alfatana, kuwa werevu. Sifa ya pili inayofuatia ni asidiki, ukweli. Wewe huwezi kuwa mrongo ukiwa ni mwerevu. Mwerevu sema mrongo, sema urongo. Mwerevu asema urongo, si mwerevu mwenye kusema urongo. Utasema urongo, alafu baadaye urongo wako utakuja kujulikana, utaonekana mjinga au utaonekana mwerevu? Utaonekana mjinga. Kwa hivyo hakuna urongo katika werevu. Werevu ni ukweli mtupu. Werevu ni ukweli. Lazima uwe mkweli. Wewe katika masomo yako ukiandika zile notices kule shule usikopie.
usimfuate mwenzako kafanya rish udanganyifu ukatukua daftari la mwenzako kopia mwalimu kena mpata tiki ya sawa zote mpata tiki leo katika exercise kesho kuna mtihani umekaa peke yako urongo wako utanyulikana unyulikana sasa umekuwa mjinga umekuwa mwerevu hakuna urongo ukawa mwerevu siku zote ukiwa mrongo utakuwa mjinga ndio mitume wakasifika na sifa ya fatana uwerevu kisha bisidqi na ukweli watablighi atablighi ni kufikisha ujumbe waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sifa ya nne wal amana uaminifu al amana mitume walikuwa ni waaminifu hali ya juu kabisa mmoja akiwa ni bwana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kijana unaonisikiliza wataka kuoa wataka mke nani atakao mke hapo ha kuwa mwaminifu utapata mke kuwa mwaminifu jipambe na sifa ya nini ya uaminifu utapata mke kijana wataka kazi mzuri nani atakao kazi hali ya juu paka wizara paka urais nani atakao mwenye kupata kazi hiyo jipambeni na sifa nini? Ya uaminifu. Tatoa dalili ndani ya Qur'an. Tukisema wataka mke wewe, tuanze Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa alayhi salam ndani ya Qur'an alipata mke kwa sababu ya nini? Al-amana jamaa. Nini? Uaminifu. Kwa ukiwa muaminifu, ustadh baada na binti yake atakuita tu njoo mbila. Mtoto wangu mtukue bure sitaki chochote. Kwa sababu shakuona wewe ni nani? Mwaminifu. Kama alivyokuwa Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa alayhi salam alipata mke kwa sababu ya sifa nini? Ya uaminifu. Nabii Musa alikimbia baada ya kuua mtu katika maeneo ya wapi? Ya Masri. Pija mtu kofi moja tu akamuua. Musa akakimbia akaenda akapata chini ya mti akapumzika. Baada ya kuchoka amekimbia kwa miguu. Musa akapumzika chini ya mti akiamka akaona wasichana wawili wamfanyaje wamekaa akawauliza ni nini nyinyi mbona mmekaa hapa akamwambia sisi hapa tutaka maji na hatuwezi kupata haya maji mpaka waje wachunga wanywe wanyoshe wanyama zao na sisi ndo tupate maji na sisi tuna mtu baba yetu ni mzee baba yetu ni mtu mzima wasichana wawili Musa akalishika lile jiwe katika kile kisima akaliondosha akawachotea maji wakashangaa hili huinuliwa na watu watano mpaka 10 huyu mtu mmoja peke yake wakaona ile nguvu aliyokuwa nayo na nani Nabii Musa alayhi salam ikawa kama sinema kihindi si ndio ikajiwe peke yake tukaona vile namna anavyoliinua Musa akawapatia maji wasichana wawili kama wale wakarudi zao wakaenda zao kwa baba yao walipokwenda mapema sana baba yao akashangaa mbona leo mmekuja mapema wakasema baba tuliyaona huko kuna mtu ametusaidia hivi ameliinua lile jiwe peke yake ndio tukapata maji ndio tukaja mapema baba akasema muiteni huyo mtu nimlipe sitaki kufadhiliwa mimi jiwe wasichana wangu na ndio mababa tuwe na maghera nyinyi ni vijana kesho mtakuwa mababa sio msichana wako ankuja kuja na simu nzuri mpata wapi simu kama hiyo amebana simu hii mimi ninapewa na Mbila ama ninapewa na Imran baba akasema Imran mbali basi anekana wewe kukubali tu usikubali msichana wako kufanyaje ufadhiliwa kama mzazi lazima usimame maadili ya msichana wako kwa sababu leo atamfadhili atampa simu kesho atamwambia twende na huko na msichana atafanyaje atakwenda atatokezea mengine ama ndio ama sio sasa Shuaibu asema muiteni huyo mtu mimi nimlipe kazi alifanyaje aloifanya akaenda akaitwa Musa wakaja watu wawili akamuita Musa walipomuita Musa wakaenda kwa Nabii Shuaib Musa anaonyesha uaminifu katika wasichana wawili kama hao wakati wamekuja kumuita Musa hata hawaangalii Musa ameinama chini wao wasichana wanamzungumzisha Musa lakini Musa hakuinua macho kuwaangalia baba yetu akuita akulipe kazi uliyoifanya mimi sikufanya kulipwa lakini baba yetu akuita asema tukoende akulipe Musa akaenda alipokuwa yuaenda Musa wale wasichana wakawa mbele Musa akawa wapi nyuma Musa akamwambia la ngojeni nyinyi kaeni nyuma wacheni mimi nikae wapi mbele
Akamuuliza kwamba itakaje mbele na wewe hukujui. Akamwambia la, ikiwa mahali ni kona una kitotoro, wewe rusha kijiwe, mimi nitajua njia ni hiyo. Kilolenga nini? Kijiwe. Sawa, ama rusha kijiti. Nini? Musa hataki kukaa nyuma ya wasichana wawili, awe tayari anawapiga chabo, anawaangalia kama tunavyotaka sisi. Eh? Lao sisi tutaona wasichana, basi msichana atapita mpaka afike kule, na utakuwa na msemo au na nyimbo kuimba kama wale wasanii wa Kitanzania wanaokuambia Mombasa, Nairobi, Nairobi, Mombasa. Hii si uaminifu. Hapa hakuna amana. Katika hali hii hakuna amana. Lakini angalia Musa anaonyesha nini? Al-amana, uaminifu. Walipofika kwa baba yao wale wasichana, ule mmoja akamwambia babake, ya abati staajirhu, inna khaira man istaajartal qawiyul amin. Baba, huyu mtu usimwache, huyu mwajiri, mpe kazi, kwa sababu huyu mtu ana sifa mbili muhimu. Musa amekimbia kwao, kukimbia madhila ya Firaun, ataka kumuua, hajui aelekea wapi, bila viatu, bila chakula, bila shida, tabu. Musa amekimbia na dhiki nyingi. Alipofika pale Musa kuona kama kwamba sasa amepata stara, mwanamke asema, ya abati staajirhu, baba Shuaib, msichana ambaye babake Shuaib, mwajiri huyu, inna khaira man istaajarta alqawiyul amin, hakika ule mtu bora wa kuajiriwa, mtu bora kupewa kazi, mtu bora kupewa kazi ni mwenye sifa gani? Alqawi, mwenye nguvu, kisha alamin, muaminifu. Kwa hivyo wewe kama wataka kazi, kwanza kuwa nani? Muaminifu. Kesho kama wataka kwenda kuajiriwa katika kampuni, wataka kuajiriwa katika sehemu yoyote ili ufanye kazi yako vizuri, sifa ya kwanza katika kazi yako ni nini? Al-amin. Uwe na al-amana. Al-amana nini? Uaminifu. Kuwa muaminifu. Musa alipoajiriwa kazi kwa sababu hii, baba alipomsikia msichana amwambia istaajiru inna khaira man istaajarta al-qawiyul amin, baba pale pale akamzungukia Musa akamwambia, inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hati, kwa sababu sifa nini? Musa yapewa nini? Mke. Kwa hiyo ukitaka mke pia kuwa na nini? Na uaminifu. Baba Shuaib amwambia, mimi nataka nikuozeshe huyu binti yangu, kwa sababu inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya, nataka nikuozeshe binti yangu. Tayeb, sifa ya uaminifu, ukitaka kazi mzuri, kazi ya juu, kama tulivyosema, jipambe na sifa ya uaminifu. Tuangalie mfano wa pili katika Qur'anul Karim, waliopata daraja za juu kabisa katika maisha ya dunia kwa sababu ya sifa ya al-amana, kwa sababu ya sifa ya al-amana, uaminifu, sifa ya uaminifu, Nabii Yusuf alayhi salam. Nabii Yusuf, angalia mifano katika Qur'an. Nabii Yusuf alayhi salam alipoingia jela kwa tarehe ndefu ya Zulekha kutaka Yusuf amfanye yeye tendo, Yusuf akakataa. Kwa sababu ya nini? Al-amana. Kwa sababu ya nini? Uaminifu. Yusuf alikuwa ni mwaminifu. Akatiwa jela Yusuf, mwishoye akatolewa jela. Alipotolewa jela, kwa sababu alipotolewa jela ni kwa sababu ya kuitafsiri nini? Ndoto. Kwa sababu kuitafsiri ndoto. Yule mfalme akasemaje? Waqala al-malik tuni bihi astakhlisuhu li nafsi. Yule mfalme wa Masri akasema, huyo Yusuf tuni bihi, leteni, astakhlisuhu li nafsi, nimtakase, kwamba yeye alikuwa hana makosa ya kutiwa jela, alikuwa hana makosa ya kufungwa, kwa sababu ya sifa ya amana peke yake. Falamma kallamahu, yule mfalme alipoletewa Yusuf, Yusuf yuko hapo, alipofalamma kallamahu, alipozungumza na Yusuf, alimwambiaje? Innaka al-yawma ladaina makinun amin, hakika wewe leo hapa kwetu sisi ni makinun amin, uko daraja ya juu sana katika hali ya uaminifu. Yusuf akapewa sifa ya juu mbele ya umma kwamba yeye ni muaminifu. Basi pale pale alipoambiwa hayo, Yusuf akasema, ij'alni hafidhul Qur'ani, ij'alni ala khazainil ardi, nijalie mimi ni
waziri au ni mshika hazina katika khazain al-ardh, katika wanahitaji sahihi khazain al-ardh katika nchi yetu au katika katika nidhamu za kinchi, Ministry of Finance. Hiyo ndo daraja kubwa sana ukipewa hiyo wewe, basi Ministry of Finance, pesa zote zapita kwako kwa saini yako. Mwaka huu banki yatoka pesa kadhaa saini yako. Bajeti ya somwa, kitabu ni chako salama. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya sifa ya al-ama, al-amana, sifa ya uaminifu. Kwa hiyo na wewe ukitaka kuwa waziri wa waziri wa nini? Finance. Ministry of Finance, kuwa na sifa ya nini? Ya uaminifu. Utakuwa waziri Ministry of Finance kama alivyokuwa Yusuf alayhi salam. Kwa hiyo al-amana, uaminifu. Nabii Yusuf alayhi salam alijipamba na sifa kama hii. Na mitume wote. Tumalizie na bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipata mali, akapata na mke kwa sababu ya sifa ya al-amana, sifa ya uaminifu. Sayyidatuna Khadija lamma kanat armala, alipokuwa hana mume, Sayyidatuna Khadija alipokuwa ni armala, na yeye ni mwanamke mwenye mali, mwenye ufalme, mwenye pesa, akaangalia mtu wa kufanya biashara na yeye. Alipopata habari za sifa za bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipata sifa ngapi za mtume? Tatu. Sifa ngapi? Tatu. Ndio zikamfanya Khadija jitolee kumpa mali mtume vile anavyotaka, aende afanye biashara nao kule Sham. Sifa ya kwanza mtume sallallahu alaihi wasallam alipata Khadija, alifalamma alimat min sidqi hadithihi, ukweli wa mazungumzo yake. Mtume alikuwa ni mkweli wa mazungumzo yake. Wa adhumu amanatihi, na ukubwa wa uaminifu wake. Sifa ya ngapi hiyo? Ya pili. Sifa ya tatu, wa karaimu akhlaqihi, na utukufu wa tabia zake alizokuwa nazo bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi Khadija akasema sifa hizi tatu, huyu ndiye mtu nitakayefanya biashara na yeye. Akampa mtume mali kiasi anachotaka, akampa na mfanyakazi wake Maisara ambao ni mtumwa wa Khadija, kwamba nenda na yeye ufanye biashara na yeye. Tabaan bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kupewa mali kama haya, akirudi akatobikisha sifa zote tatu, sidqi hadithi, ukweli katika biashara yake. Mtume alikuwa hazungumzi urongo katika biashara, anazungumza ukweli. Wewe ukiwa ni mwana biashara, acha urongo ndani ya biashara yako. Hii kitu menunua kwa shilingi 500, bwana mimi nauza shilingi 3000 bwana. Waje napata nanunua ngapi mimi? Mimi ninanunua shilingi 2800 au 2900. Wewe unanunua kwa 500, unamwambia mtu menunua kwa shilingi 2900. Ni urongo, ni kweli? Ina haja gani utaje bei ulionunua? Wewe uza tu. Tena wallahi mimi sina faida. Tena wapa. Kumbe ushatia faida mara 3 yake au mara 4 yake. Wewe mwambia mtu mimi wallahi sina faida. Na hivi ndivyo walivyokuwa wale ambao kwamba la dini lao, hawana dini. Bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atafanya biashara hii bisidqi. Kwa nini? Sidqi hadithi, kwa kweli wa mazungumzo yake. Wa adhma amanatihi, na ukubwa wa amana yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonyesha uaminifu katika biashara kama hii. Alivorudi baada ya biashara kutoka Sham kurudi Makka, akarudi biribhin adhim, na faida kubwa sana, mpaka Khadija ikamshtua faida aliyorudi nao bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khadija ndo akathibitisha yale aliyoambiwa, kumbe ni haya ni ukweli. Basi mimi ilikuwa natafuta mtu wa kufanya biashara naye, na pia vile vile nataka mume wa kunioa. Huyu ndiye mume atakayefanyaje? Atakayenioa. Khadija alikuwa na rafiki yake aitwa Nafisa. Akamwambia Nafisa, nenda kwao, niposee Muhammad. Nenda zungumza na Muhammad. Mwambie Muhammad aje anioe. Kwa sababu ya nini? Sifa ya amana, sifa ya uaminifu. Kwa hiyo tukiwa tunajipamba na sifa ya uaminifu, sisi na sisi tujipambe na sifa ya uaminifu kama hii, tutafaulu katika mambo yote. Tutafaulu katika masomo yetu. Tutafaulu katika mitaa yetu. Tutafaulu katika heshima ya wazazi wetu. Vijana, al-amana, al-amana, al-amana. Uaminifu, uaminifu, uaminifu. Semeni, al-amana, al-amana, al-amana. Uaminifu, uaminifu, uaminifu. Tena al-amana, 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 al-amana.
uaminifu, uaminifu, uaminifu. Ipambeni na sifa ya uaminifu ndio kufaulu kama walivyofaulu waja wema na kama ilivyotuelezea Qur'ani. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.